Mbele, my beloved inventor. Masaa ndio hayo, tumefika hapa saa moja tuko ndani ya Kitonga Resort. Na niliwaambia Kitonga Garden Resort iko located pale Mbuni, Machakos County. Kuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa hapa nimekuja na jeshi yangu. Naangalia pale vijana tu wanajipanga pole pole. Ndio tumeingia, tunataka kufanya modules, tuko na pillars ziko pale. Nitatembea na wewe, naonyesha duka lilia. Sai kitu amefika kwa gari, tuko na motorbike hapa tumekuja. Hapa tumeingia kwanza vijana 19 ndio tumeingia nao hapa. Waonyeshe zile pillars. Kuna pillars hapa kadhaa ndio tunataka kuanza moldings. Tuingia pale ndani ya ile cottage. Tunaingia huko ndani, kuna moldings kadhaa tunafanya kule. Na bado tutaenda mpaka kule ngambo. Tunaenda mpaka kule. Kuna some gardens pale tunataka kufanya flower pot, flower bed. Kuna madirisha inataka kufanyiwa moldings. So tuko hapa tunajipanga tu pole pole tuingie kazi. Na niliwaambia mimi nikienda mahali lazima niwalete before na after kuja. Ile zingo ile ukiangalia pale kuna kilaza square, kuna ukuta iko pale tunafanya plastering, nafanya molding. So sahi ni before. After nitawaletea nikimaliza kila kitu. Client mwenye aliniambia pale ndio atakuwa anafanya mambo ya harusi, yote itakuwa inafanywa pale. Na cottage nyingine kubwa iko pale ndani. So tunaingia ndani ya Kitonga Resort. Tunataka kufanya mambo makubwa. Ingia hapo YouTube na jita Prezzo Logistic Moldings. Subscribe my channel. Tupatane TikTok ni Prezzo Logistic Moldings. Ni follow. Tupatane Facebook ni Prezzo Logistic Moldings. Ni follow. Venye tumeingia hapa, hata kilanzi anasema yeye ameridhika na kazi yangu. Kwa zi anajua hapa tutafanya mambo makubwa. So Mungu mbele, mambo iko sawa. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Tutafanya mpaka kule kwote. Moldings hapa tutaweka kila mahali. Wamekuwa wakieka mazeras, lakini hizo tunaweka kutua. Moldings tunaweka kila mahali. Sasa hivi venye nimeingia hivi, wacha tu mtajionea baadaye. Sisi ya tuyongiangi mengi, wacha kazi ijiongelele. So tuko ndani ya Kitonga Resort. Hakuna mkate Mungu mbele ya chai. Mungu mbele na bidii ndio kila kitu. Thank you.